Unanijua fikra mimi Yuzo niking'ang'aniaga kitu changu sitakagi kitu kinipite hivi hivi. Na kaa ujue ule mwanamke ni mwanamke ambaye nimetokea kumpenda kutoka moyoni. Ulinipa neno, ukalitia muhuri kwa machozi. Mikono yako shingoni mwangu, sasa ni baridi kama chuma. Ulinipa ahadi, kwa pete ya shaba tulicheka. Leo kwenye simu yangu nimekuta siri zako zote. Usaliti wa mapenzi umenichoma moyoni pole pole, kama sindano kwenye kidonda. Mwenda, unalala wakati unajua una kazi ya watu hapa? Mambo gani unafanya? Lakini ndugu yangu, najua tuna kazi lakini nahisi siko sawa. Na hela ya watu ushakula. Unajielewa wewe? Au uko sawa kivipi? Mimi sidhani kama ni sahihi kukwambia, naomba tupambane tu. Okay, poa. Wajua mimi sipendi yani hii kazi ya watu yani inachelewa kiasi hichi. Mwenda, umekuwa ni mvivu sana ndugu yangu. Mtu wa kulala kila muda. Wajua Waswahili wanasema lisemalo lipo na kama alipo linakuja. Umekuwa ni mvivu sana ndugu yangu. Na kingine, hao wanawake sio wa kuamini kabisa ndugu yangu. Unajua mwanamke unaweza kuwa unamgaramia, unampa kila kitu, lakini mwisho wa siku anakusaliti. I say. Una maana gani kuzungumza? Kama unaniacha njia panda, Lazima nikuache njia panda, kwa sababu huna unalilijua. Na labda nikwambie kitu, huenda ukawa ni wewe tu usojua, lakini
karibia wote tu hapa watu wanaelewa kuhusiana kitu kinachoendelea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimeanza vizuri kufanya kazi yangu, sasa hivi unataka sasa kuniingilia kwenye mambo yangu. Ndugu yangu, kama umeshindwa kufanya kazi, chukua kilicho chako, nenda nyumbani kapumzike, tutaonana kesho. Usije kunivuruga sasa hivi na stress yangu na kuja kunipanikisha sasa hizi. Sasa kinachofanya upaniki ni kipi? No, sihitaji kuzungumza tena kuhusiana na hilo. Naomba niache nifanye kazi bro. Okay, endelea na kazi. Ila okay. Kafe, mimi kuna habari huko nimezisikia. Habari gani? Kakako anamtaka mke wa mtu. Kakaangu? Ndiyo. Ndiyo. Hapana, sio kweli. Kweli? Ndio mmoja nimesikia, nimekuja kukwambia. Na hii itamletea shida sana. Utakuja kumuua, naomba umwambie kakaako. Mimi namjua kakaangu vizuri. Kwanza kakaangu yeye ashobokei na wanawake. Sasa mwanamke amekuaje paka kakaangu ana data kwake? Labda mzuri sana, sinajua tena. Unajua kijiji chetu hichi cha Ilembe. Mtu tu anasikia neno kidogo tayari. Nacheka kama mazuri. Sawa bwana. Asante kwa kunipa hiyo taarifa. Haya kazi. Haya, tuondoke. Hebu mke wangu nisikilize basi kwanza Mimi leo tunaongelea nani mengine kutoa nje unatoa nini sasa? Kwani nimekwambia muda ndani hujanielewa bado? Mwanaume gani wewe usionisamini kama mimi mke wako? Hivi unasikia unachokizungumza wewe? Ndio. Na unakielewa vizuri? Kwani mimi mfanyaje? Mume, lini ambao utanipa heshima kama mwanaume? Leo ndio unaona mimi ni wasamani sana eti? Unataka kusema nini? Ulivyokuwa unaenda huko unaniacha nani peke yangu, uniacha hata mia ya kula. Leo ndio unaona mimi mwanamke. Lakini mke wangu nilikuwa sina wakati huo. Okay. Kwa sasa hivi sihitaji complain ya aina yoyote. Nimesema choma ndani nenda kanipe haki yangu. Nimeshakwambia mimi hivi, siingii. Leo utaniuia hapa hapa. Wewe unasemaje? Ndio. Unasema? Nimesema choma ndani. Siendi. What? Mume wangu naona. Twende ndani. Vipi? Sawa. Mbona kama hauko sawa hivi? Kuna shida? Na shida. Nataka nikwambie kaka. Kitu gani hicho? Hivi kaka, mimi nani? Sijategemea kama ni swala kuniuliza hilo. Kwani hujui mimi na wewe nani? Wewe si mdogo wangu au? Mdogo wako? Nasoma sisomi. Unasoma? Asa kwa nini wewe unataka kunifelisha?
Kivipi? Kivipi? Hayo maneno niliyosikia huko shule yamekatisha hadi tamaa. Maneno wapi haya? Nimesikia eti unatembea na mke wa mtu. Sidhani kama hizi taarifa ni za kweli. Hamna kitu chochote kinachoendelea. Ni kaka, nikumbuka mama alivyokufa. Unajua kifo cha mama wewe kaka wewe? Aliniacha mimi mwenyewe bado mdogo. Aliniacha bado mtoto mdogo. Na akakuacha wewe ndo unilishe, unisomeshe. Sasa kwa nini kaka yangu umefanya hivi? Sikia, ni kuondoa hofu mdogo wangu. Mimi nimeongea kama kakako. Hakuna kitu chochote. Na hata hivyo sidhani kama hizo taarifa ni za kweli zinazoendelea. Mimi usijapenda unavyofanya. Unataka kuniambia hadi rafiki yangu amenidanganya? Uenda sijui nyie, labda kama ni utani wenu mnaotaniana, siwezi kujua. Yaani kaka, yaani siamini. Ulikuwa mtu mzuri, sasa umekuwa mtu mbaya. Nakuchukia sana wewe kaka wewe. Nakuchukia. Hadi usoni kwako unaonekana. Sababu umebadilika sana. Kwa nini? Hamna kitu kile. Unasikia? Yaani hamna kitu kinachoendelea. Sikia mdogo wangu, tulia. Unajua ukifocus na mambo yanaweza kukutoa kabisa kwenye masomo yako. Inabidi usome. Sijui tumeelewana? Acha kufuata mambo ya nje huko. Unajua hichi kijiji cha Rembe watu ni waongo sana. Wanataka tu nipakizie maneno kwa sababu watutenganisha tu mimi na wewe mdogo wangu. Hapana. Nakuchukia sana kaka. Nakuchukia. Mdogo wangu. Nani? Mdogo wangu. Mimi siwezi nikaacha hilo. Naomba unisamehe sana mdogo wangu. Nahisi kaka yako nishachanganywa na mapenzi. Lazima nikulinde. Hakuna mtu wote ambaye anaweza akaja akuletea shida aina yoyote. Maana mimi nipo hapa. Nahisi kuchanganyikiwa. Nani? Mdogo wangu. Ulinipa neno, ukalitia muhuri kwa machozi. Mikono yako shingoni mwangu, sasa ni baridi kama chuma. Ulinipa ahadi, kwa pete ya shaba tulicheka. Leo kwenye simu yangu nimekuta siri zako zote. Usaliti wa mapenzi umenichoma moyoni pole pole, kama sindano kwenye kidonda kibichi. Na kuvuta na kusukuma, siwezi toka. Usaliti wa mapenzi umeniacha nikiuliza maswali. Nilikosea wapi baby? Sema, au niliupenda moyo wa mwizi? Usaliti wa mapenzi umeniacha nikiuliza maswali. Nilikosea wapi baby? Sema, au niliupenda moyo wa mwizi? Kaniletea harufu ya mtu mwingine. Maneno yako yamejaa shaka, ukicheza cheza na huzuni yangu. Marafiki walinionya, macho yalikuwa yananidanganya. Nilitaka kukuamini zaidi ya nafsi yangu mwenyewe. Sasa nafungua dirisha, naviachia mbali vile vitabu vyetu. Picha zetu mezani nazipindua chini, sitaki kuzikimbia tena.
unanisukuma, siwezi toka. Usaliti wa mapenzi umeniacha nikiuliza maswali, nilikosea wapi baby, sema. Au niliupenda moyo wa mwizi? Usaliti wa mapenzi umeniacha. Osman, kwa nini umefeli kwenye huu mtihani? Sikutarajia kama utafeli kwenye huu mtihani. Alafu ndio ulikuwa kimara chetu wa darasani. Kwa nini? Kiukweli mtihani nilifanya sikuwa kawaida kabisa yani. Kwa sababu kuna changamoto ambazo zinanisumbua. Ulikuwa upo kawaida? Yeah. Kivipi? Mimi sijakuelewa. Ni mambo ya kifamilia, lakini kwa kuwa ni rafiki yangu, ngoja tu nikwambie. Iko hivi. Kiukweli, brother pamoja na shemeji hawana maelewano kabisa. Jambo ambalo linanifanya nishindwe kusoma nikiwa comfortable kabisa. Yes. Changamoto hizo. Kwa nini hujaniambia mapema nikakusaidia? Afu ndo rafiki yangu na kutegemea shule. Sawa, ila sema ni kwa kuwa sasa hivi tumeshachelewa sana. Hebu tuondoke tuwahi kule nyumbani, sawa? Okay. Mwenda, mara ngapi nikwambia kwamba nakupenda? Mbona umekuwa mgumu kunielewa? Gladys, nimeshakwambia hapo awali, mimi ni mume wa mtu na sidhani kama naweza nikaanzisha mahusiano na mengine na wewe. Sijakuelewa unamaanisha nini? Mimi ni mbaya? Mke wako ni mzuri kunizidi? Unamaanisha nini? Hebu nisikilize kwa makini. Umeshasema ni mke wangu, tena wa ndoa na pete nayo tumefunga. Nawezaje kuwa na mwanamke mwingine? Siwezi kuachana na wewe. Hiyo itakuwa ngumu kwangu. Labda nikwambie kitu. Kuna wanaume wengi sana ambao wapo mtaani wanatafuta wanawake. Unaweza ukaenda na ukaanzisha mahusiano mengine huko, na sio mimi. Hapana. Usiseme hivyo. Sidhani kama nitaweza. Na sitoka niweze. Mwenda, nimeona wengi. Nimepita wengi. Kwa nini? Kwa nini wewe? Na kwa nini kufuate wewe? Hamna wengine? Oh. Mimi nafikiri kwamba wewe unataka kunipanda kichwani. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho hichi kinaweza kikakusaidia sana. Utakaponiona nichukulie kama kituo cha polisi. Usisogee karibu yangu. Na naongea hayo nikimaanisha kwamba sikupendi, sikutaki na sipo tayari kuwa na wewe. Naomba nipishe. Mwenda. No. Sema, au niliupenda